pasi Lissu, karibu katika kipindi chetu cha podcast cha American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Mimi niko Colombia hapa, South Carolina, na Abdushatir yeye yuko hapo Washington DC. Karibu katika kipindi chetu mheshimiwa. Karibu sana mheshimiwa. Dr. Patrick Nigula, asante kaka Abu, assalamu alaikum na habari za across the Atlantic. Shatir, hebu anza wewe kuongea kwa sababu huko hapo DC kama salamu zilivyotolewa na mheshimiwa. Kwanza Abdul Shatir. Nashukuru sana, kwanza karibu sana katika broadcast ya Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Tonight Dr. Patrick kama alivyosema yuko Columbia, South Carolina, na mimi niko Washington DC kama unavyotuzoea kila siku. Ndugu zako, watoto zako, rafiki zako, jamaa zako, na tunakaribisha sana na tunashukuru sana kwa salamu na tunashukuru sana kwa kuingia katika broadcast yetu kwanza. Asante sana, asante sana. Na mimi tu niseme tu ni kwamba tumepokea salamu zako kwa upendo zaidi na umekuwa mkarimu sana kwa kuweza kutupatia muda kuongea nasi. Kwa kwanza tu kwa haraka haraka niseme tu ni kwamba tumepata kwa furaha zaidi kuona kwamba au kusikia kwamba ushaandika kitabu, na kitabu kama kichwa cha habari kinavyosema Remaining in Shadows, Parliament and Accountability in East Africa. Hebu tuambie tu kwa Kiswahili kichwa hicho cha habari au kichwa cha niseme tu cha kitabu hicho kina maana gani katika lugha ya Kiswahili? Kichwa cha habari cha hicho kitabu kina maana hii kwamba mabunge yetu yamekuwa yapo sio katikati, sio juani, yako kivulini, yako gizani katika masuala ya uwajibikaji katika nchi zetu za Afrika Mashariki. Kwa hiyo Remaining in the Shadows, Parliament and Accountability in East Africa, manake kwa kifupi kwa Kiswahili ni hiyo kwamba mabunge yamebaki gizani, uwajibikaji na mabunge ya Afrika Mashariki. Unaweza niseme tu kwa kuambia wasikilizaji wetu wa Swahili Villa online podcast pamoja na American Swahili News ni sababu gani au sababu zake hasa za kuyafanya mabunge haya kuwa kivulini au gizani kama ulivyosema hapo ni nini? Kwanza kabla sijajibu swali lako, ni vizuri nikaeleza nafasi ya bunge katika utawala, katika uongozi wa nchi. Bunge ni mojawapo ya mihimili mikuu mitatu ya serikali. Kunakuwa na serikali yenyewe, executive, kuna ambayo mamlaka yake ni kusimamia sheria, kutekeleza sheria, kukusanya kodi na vitu kama hivyo. Kunakuwa na mhimili wa pili ambao mamlaka yake ni kutunga sheria pamoja na kuidhibiti serikali, kudhibiti hao wanaosimamia sheria. Huo mhimili wa kutunga sheria na kuidhibiti serikali ni mhimili wa bunge. Na mhimili wa tatu ni ule unaosimamia haki, yaani mahakama. Kwa hiyo bunge linatunga sheria na kuisimamia serikali. Serikali inasimamia hizo sheria zilizotungwa na bunge na kufanya mambo mengine yote yanayofanywa na serikali. Na wakosaji, kama kuna wakosaji au kuna migogoro inayohitaji utatuzi, inaamuliwa na mahakama. Sasa huo ni muundo wa dola katika karibu kila nchi ya dunia hii, na imekuwa hivyo kwa miaka mingi. Sasa hii mihimili mitatu inatakiwa ifanye kazi kwa uhuru, kila mmoja utekeleze mamlaka yake kwa uhuru bila kuingiliwa au kudhibitiwa na mhimili mwingine. Hiyo ndio nadharia ya mgawanyo wa madaraka kati ya hivi vyombo vikuu vitatu vya mamlaka ya nchi. Kusiwe na chombo kimoja ambacho kinavidhibiti au kuvikalia
au control ndio kudhibiti hivyo vyombo vingine. Sasa katika historia yetu, na nazungumza hapa historia ya Afrika Mashariki, katika historia ya Afrika Mashariki tangu miaka ya ukoloni, haya mabunge yetu yalianzishwa wakati wa ukoloni, na hiyo nimeielezea kwa kirefu sana katika kitabu changu. Ilikuwaje wakati wa ukoloni, ilikuwaje katika miaka ya uhuru, miaka ya 60, ilikuwaje baada ya miaka ya 60, kipindi cha miaka ya 70 ya utawala wa chama kimoja, imekuwaje miaka ya 80 na 90 ya madai ya demokrasia, na hali ikoje mpaka leo. Sasa tangu ukoloni, mabunge yamekuwa yanadhibitiwa sana na serikali na watawala. Historia hii, narudia, ilianza wakati wa ukoloni. Kwa hiyo kwa mfano, katika mabunge yote ya ukoloni, na yote yalikuwa yanajulikana kwa jina moja, LegCo, Legislative Councils, dola ya kikoloni kwa kupitia kwa governor ndiye aliyekuwa anateua wabunge, anateua hawa wanaokwenda kuwa watunga sheria. Sasa anayeteua mara nyingi ndiye anayeondoa vile vile, lakini sio tu mamlaka ya kuteua wabunge, governor wa kikoloni vile vile alikuwa na udhibiti mkubwa wa kitu gani kinaweza kikajadiliwa bungeni. Mambo yanayojadiliwa bungeni kwa kiasi kikubwa ni yale yanayopelekwa bungeni na governor na watu wake. Kwenye masuala ya fedha, bunge, nadharia inasema bunge ndio chombo kinachoidhinisha masuala yote ya fedha, na bunge ndio linaloshikilia mkoba wa pesa za hazina katika nchi. Ndio maana kwenye wa Marekani mnafahamu sana hili, Congress isipotoa pesa, federal government inafungwa, kwa sababu federal government haiwezi ikatumia pesa kama bunge, Congress, haija appropriate fedha kwa ajili hiyo. Sasa utaratibu haujawa hivyo katika mabunge yetu wakati wa ukoloni. Masuala yote ya fedha yalikuwa yanadhibitiwa na governor pamoja na watu wake. Kuna kifungu katika katiba yetu ya Tanzania leo, na kifungu hicho kipo vile vile katika katiba ya Uganda. Kwenye Kenya hakipo, Kenya wamejikomboa. Lakini kifungu hiki kinasema bunge halitajadili muswada au hoja au jambo lolote linalohusiana na masuala ya fedha mpaka muswada huo au jambo hilo au hoja hiyo iidhinishwe na governor na ipelekwe bungeni na waziri. Katiba ya leo inasema rais, jambo hilo liidhinishwe kwanza na rais na liwasilishwe bungeni na waziri. Hicho kifungu ambacho kipo kwenye ibara ya 97 98 hivi kwenye katiba yetu ya Tanzania, na kipo kwenye ibara fulani ya katiba ya Uganda, kimekuwepo tangu mwaka 1926 bunge la Tanganyika lilipoanzishwa, na tangu mwaka 1920 bunge la Uganda lilipoanzishwa. Maana yake ni kwamba sisi wa Tanzania na watu wengine wasioelewa tunapenda sana kulaumu bunge, wabunge wako hivi, wabunge wako vile, hawatoi hela chochote kinachoamuliwa bungeni kwenye masuala ya fedha kinakuwa kimeamuliwa na rais na kimewasilishwa bungeni na waziri. Kwa hiyo peke yake na kuonyesha kwamba bunge hili ambalo linapaswa liwe ndio mdhibiti wa mapato ya nchi, mdhibiti mkoba wa nchi, halina mamlaka hata ya kujadili kitu gani masuala yanayohusu mkoba huo mpaka hilo jambo liamuliwe na rais. Na hiyo iko hivyo leo katika Tanzania na Uganda, kama ambavyo ilikuwa wakati wa ukoloni wa Mwingereza. Wa Kenya wameiondoa baada ya mabadiliko makubwa yaliyofuatia
kutungwa kwa katiba mpya mwaka 2010. Mheshimiwa, napozungumza kwamba bunge letu lipo gizani, nina maana kwamba kimamlaka liko dhaifu sana, na hapa nimeeleza tu kwenye masuala ya fedha. Tuendelee. Umegusia maeneo makubwa mawili: sheria, fedha, udhibiti wa fedha, kupeleka miswada bungeni. Ni bado mamlaka hayo yako chini ya rais na waziri husika katika wizara ambayo amepewa dhamana hiyo. Na umezungumzia kwamba ibara hizo, ni ukiangalia niseme tu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 97 na 98, ambazo ibara hizo ni mimi niseme tu kwamba unaweza kunisaidia kwa sababu wewe ni mwanasheria, zilitungwa toka mwaka 1926 na mwaka 1920. Sasa kwa Uganda, kwa Uganda mwaka 1920. Sasa kwa Tanzania, kwa mfano, sasa hivi tunaye mbobezi wa mambo ya kisheria Tanzania ambaye amepewa dhamana kama waziri, Profesa Kabudi Palamagamba. Unamwambia nini au unampelekea ushauri gani kuhusiana na kubadilisha kifungu hichi cha ibara ya 97 98 iliyotungwa mwaka 1926? Mimi sidhani kama ni mtu sahihi hata kidogo wa kumfundisha Profesa Kabudi madhaifu yaliyopo kwenye katiba yetu. Profesa wa sheria aliyekuwa mjumbe wa tume ya rais ya mabadiliko ya katiba iliyopendekeza marekebisho makubwa sana katika mfumo wetu wa kikatiba na mfumo wetu wa kiutawala, nikisema kwamba anatakiwa afanye hivi au vile, itakuwa inaashiria kwamba hajui mambo haya, anayajua fika. Ninachohitaji kukifanya na wajibu wangu ni kuwaeleza wananchi wale ambao hawana ufahamu wa kutosha wa masuala haya kwamba bunge letu, mojawapo ya madhaifu mengi, nimesema ni mojawapo, tutaenda kwenye mengine hopefully kama una muda, lakini mojawapo ya madhaifu makubwa ya bunge letu ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi ni kulipa bunge letu udhibiti kamili wa masuala ya fedha kama ilivyo kwa mabunge yote ya kidemokrasia, tukianzia na jirani zetu wa Kenya. Udhibiti kamili wa masuala ya fedha, bunge linatakiwa lipewe niseme tu mamlaka haya. Ni kwa nini unafikiri serikali, kama wanavyojiita serikali ya Chama cha Mapinduzi, hawataki kuipa au kulipatia bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania udhibiti kamili wa masuala ya fedha? Hii sasa inaturudisha nyuma kabisa ya kwenye historia yetu. Kama nilivyosema, huu msimamo uliwekwa wakati wa ukoloni. Kwa nini? Bunge la kikoloni lilitengewa majukumu madogo sana, na majukumu yale yalikuwa ya kuwezesha utawala wa kikoloni juu ya sisi tuliokuwa tunatawaliwa. Kwa halikuwa bunge la kidemokrasia, na kwa sababu halikupaswa kuwakilisha, by the way, ndio maana wabunge wake walikuwa wanateuliwa na governor. Halikuwa bunge la sisi wa wananchi, lilikuwa ni bunge la mamlaka ya kikoloni kwa ajili ya kutunga sheria za kikoloni juu ya sisi watawaliwa kwa niaba ya dola la kikoloni London. Sasa bunge la aina hiyo halikuwa la kidemokrasia, na kwa hiyo halikuwa na mamlaka makubwa yanayoendana na mabunge ya kidemokrasia kama hayo ya udhibiti wa masuala ya fedha. Kwa liliachwa kuwa dhaifu kwa sababu lengo la dola ya kikoloni haikuwa kujenga demokrasia, haikuwa kuweka utawala utaratibu wa kudhibiti dola ya kikoloni katika nchi yetu. Ilikuwa ni namna tu ya kuwezesha mfumo wa kikoloni, na mfumo wa kikoloni haukuwa wa kidemokrasia. Sasa baada ya uhuru, bunge letu la uhuru
kikatiba, bunge letu la uhuru lilikuwa ni bunge lenye nguvu kuliko mabunge mengine yote yaliyofuata, na kuliko bunge la kikoloni. Bunge letu la uhuru halikuwa na nini, kwa mara ya kwanza wabunge wake kwanza wengi walikuwa ni wa kuchaguliwa. Bado tuliendelea na utaratibu wa kuteua uliokuwa wa kikoloni na tumeendelea nao mpaka leo, lakini lilikuwa na mamlaka makubwa ya udhibiti wa serikali na lilikuwa na mamlaka makubwa kwenye masuala ya kuhakikisha kwamba serikali inawajibika. Mwaka mmoja, actually haukupita mwaka mmoja, ndani ya ule mwaka wa kwanza wa uhuru kukafanyika nachoweza kukiita mapinduzi ya kikatiba. Tukaondoka kwenye utaratibu wa kikatiba wa uhuru, tukaachana na katiba ya uhuru iliyokuwa imelipa bunge mamlaka makubwa, tukaingia kwenye bunge la jamhuri na katiba ya jamhuri ya mwaka 62 ambayo ndio iliyolihasi bunge letu na limebaki limehasiwa mpaka hivi tunavyozungumza. Kwa mamlaka yale yaliyokuwa ya bunge ya kumlazimisha waziri mkuu kujiuzulu kwa kumpigia kura ya kutokuwa na imani yaliondolewa mwaka 62 na katiba ya jamhuri. Mamlaka ya bunge kama chombo cha mwisho cha mamlaka katika nchi yaliondolewa na katiba ya uhuru. Mamlaka ya bunge ya kudhibiti masuala ya fedha yaliondolewa na katiba ya nini ya uhuru. Japokuwa kwenye lile nililolisema, katiba ya uhuru ya kwetu haikuwa nalo, lakini mamlaka ya bunge yale ule udhaifu wa bunge la kikoloni kwenye masuala ya fedha ulirithiwa na bunge la uhuru na bunge la mwaka 62 la jamhuri. Lakini juu ya yote hayo, kwenye utaratibu wa kutunga sheria uliwekwa utaratibu ambao ulimfanya rais basically kuwa ndio chombo cha juu cha utungaji wa sheria. Rais ni sehemu ya bunge mpaka leo tunavyozungumza, kama ilivyo kwa nchi za kifalme kama Uingereza ya nini, rais ni sehemu ya bunge. Rais ndiye anayeamua kipi kiwe sheria na kipi kisiwe sheria. Bunge likipitisha sheria, rais akakataa kuisaini, sio sheria. Rais ana mamlaka ya kuvunja bunge. Kama ana mamlaka ya kuvunja bunge, maana yake ni kwamba bunge liko chini yake. Bunge hilo halina mamlaka ya kupiga kura ya kutokuwa na imani na rais, wakati rais ndiye mkuu wa serikali na ndiye mkuu wa nchi, na mamlaka yote ya nchi yako chini ya mikono ya rais. Kwa hiyo huu taratibu tuliourithi kwenye wakati wa uhuru, tulipata bunge lenye nguvu sana. Mwaka mmoja baadaye, kwa mapinduzi ya kikatiba ya mwaka 62 yakavunja nguvu za bunge, tukabaki na hiki kivuli ambacho tunaendelea kuwa nacho mpaka hapa tulipo. Sasa umezungumzia mambo mengi sana ambayo wasikilizaji wetu wa kipindi hiki watapata elimu nzuri sana kuhusiana ni kwa nini bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni dhaifu, kama vile Kage mstaafu alivyozungumzia katika siku za nyuma. Sasa ni utaratibu gani ufanyike ili kurudisha mamlaka ya kudhibiti au bunge lenyewe liwe na nguvu tena kabla ya mwaka 1962? Ni katiba mpya au mabadiliko tu ya vifungu vya sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kaka Patrick, kabla hatujazungumza yanayotakiwa kufanyika, kuna matatizo mengi ambayo nafikiri itakuwa kwa faida ya wasikilizaji wako kuyafahamu. Leo tuna bunge ambalo miongoni mwake kuna wabunge ambao hawajachaguliwa moja kwa moja na wananchi, wale wanaoitwa wabunge wa viti maalum. Viti maalum ni nafasi za upendeleo, na nafasi za upendeleo zina matatizo yake, zina faida zake
zina matatizo yake. Na matatizo, tatizo kubwa la nafasi za upendeleo ni kwamba wale wanaopewa nafasi hizo wanakuwa beholden kwa wale wanaowapa nafasi hizo. Nina maana kwamba hao wabunge wa viti maalum wote ultimately wanasikiliza chama kinataka nini. Kwenye bunge letu kwa mfano, serikali inapopeleka chochote bungeni, kama kina mgogoro, serikali inaanza na kura za wabunge wote wa viti maalum wa chama cha mapinduzi. Huwa hawabishi kwa sababu uwakilishi wao sio uwakilishi wa wananchi wa moja kwa moja. Hawawezi wakaenda kwenye majimboni huko wakatukanwa na wapiga kura kwa kupitisha mambo ya hovyo. Kwa hiyo tatizo la kwanza tatizo mojawapo kubwa la bunge letu ni its representative character. Hulka yake ya kiuwakilishi, representative character ya bunge letu tangu uhuru imekuwa na matatizo makubwa. Kwa maana hii kwamba kumekuwa na wabunge wengi ambao hawawezi wakasema wamechaguliwa na mtu yeyote. Tuna bunge leo, bunge letu hili tulizungumzia, kiongozi wake mkuu, speaker, naibu speaker wa bunge, ni mtu wa kuteuliwa na rais. Sasa kama naibu speaker ameteuliwa na rais, ikija hoja ya kumdhibiti rais, kumimpeach rais, unafikiri huyu ambaye ni kiongozi wa bunge amepewa mamlaka ya kusimamia bunge limdhibiti rais, atafanyaje? Ni kwa kiasi gani mtu wa kuteuliwa anaweza akamdhibiti aliyemteua? Na vitu vya aina hii vimekuwa kila mahali katika historia yetu yote ya kibunge tangu ukoloni, kama nilivyosema. Na tatu, udhibiti wa vyama kwa wabunge. Na hii nafikiri ni muhimu niweke wazi. Sizungumzi habari ya wabunge tu wa Chama cha Mapinduzi, na maana ya wabunge wote. Ukiwa na bunge ambalo linasema, katiba inasema kwamba ili mtu awe mbunge, sharti la kwanza awe mwanachama wa chama chochote cha siasa, wa chama cha siasa. Manake ni kwamba watu pekee watakaowakilishwa kwenye bunge lile ni wanachama wa vyama vya siasa. Watu pekee wanaoweza kushiriki katika utungaji sheria au katika kusimamia serikali ni wanachama wa vyama vya siasa. Hakuna katika nchi yetu yenye watu milioni 60, sidhani kama wanachama wa vyama vya siasa wanafika milioni 20. Sidhani kama wanafika. Sisi Chadema tuko milioni 7 thereabout. Sidhani kama CCM wanatuzidi sana wanachama. Lakini fikiria watu milioni 40 waliobaki wasiokuwa wanachama wa vyama vya siasa, hawana haki ya kugombea nafasi yoyote ya ubunge, ya udiwani, mwenyekiti wa kijiji, wala mwenyekiti, wala mjumbe wa mtaa. Kwa sababu katiba yetu imeweka msingi kwamba lazima uwe mwanachama wa chama cha siasa. Matokeo yake ni kwamba mtu anapokuwa bungeni, mtu ni nidhamu ya kwanza kabisa ya mbunge wa Tanzania, awe wa Chadema au wa CCM, ni kwa chama chake cha siasa, sio kwa wananchi waliomchagua. Kwa sababu ili uchaguliwe kuwa mwananchi mbunge, lazima kwanza upitishwe na chama. Na chama kikikunyang'anya kadi yake ya wanachama wako kwa sababu yoyote ile, iwe halali au haramu, unaacha kuwa mwakilishi wa wananchi. Sasa hii sio demokrasia, huu sio mfumo wa kidemokrasia. Kwenye mfumo wa kidemokrasia unaruhusu mtu yeyote mwenye sifa zinazotakiwa, zile sifa zisizokuwa za vyama, anaweza akagombea na kuchaguliwa. Sasa sisi tumefanya hii inaleta matatizo sana kila mahali, na mifano ni
ni mingi tu. Kwa hiyo kwa kuna matatizo mengi yanayolisibu bunge letu. Nimesema juu ya kuidhibiti serikali. Katiba yetu inaruhusu kwa sasa, hii katiba ya vyama vingi inaruhusu bunge kumuimpeach rais, kumuondoa rais madarakani kwa kutumia impeachment. Lakini huo utaratibu wa impeachment hautekelezeki. Kwa kifupi niseme hivi, ni mgumu kwa namna ambayo hautekelezeki. Kwa kawaida impeachment huwa ni ngumu everywhere. Ya hata Marekani juzi meonyesha jinsi ambavyo impeachment ni ngumu. Namna ya kudhibiti serikali na watendaji wake cannot be through impeachment, kwa sababu impeachment ni ngumu sana. Namna ya kawaida ya kudhibiti serikali huwa ni through motion of no confidence, kura ya kutokuwa na imani na rais, kwa sababu rais ndiye mkuu wa serikali na ni vile vile ni mkuu wa nchi. Sasa unakuaje na bunge imara ambalo haliwezi likamuadabisha mkuu wa serikali? Bunge letu linaweza likapiga kura ya kutokuwa na imani na waziri mkuu, ni kweli, lakini waziri mkuu katika mfumo wetu wa kikatiba, kaka Patrick, waziri mkuu ni debe tupu lisiloacha kutika. Debe tupu lisiloacha kutika. Ni mteule wa rais, kama alivyo mteule wa rais DC huyu aliyefukuzwa high juice, anayeshtakiwa kwa kuteka watu nyara. Anaweza kuondolewa na rais saa yoyote, kama DC anavyoweza kuondolewa. Kwa utaratibu wetu wa kuidhibiti serikali kibunge, ndiyo, una matatizo makubwa. Tuendelee. Sasa umezungumzia hulka ya uwakilishi ya wabunge. Wengi wao wanakuja pale wakiwa na nidhamu ya vyama vyao vya kisiasa. Na umezungumzia kwamba kuna zaidi ya wananchi milioni 40 ambao hawana vyama. Sasa je, katika swala ambalo linaendelea sasa hivi ambalo limenyamaza kidogo, kwa wale wabunge waliondolewa wanachama Chadema, na wewe kama makamu sasa hivi nitapatia nafasi yako katika chama kama makamu wa makamu mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo, unalizungumziaje swala hili la wao kutokuwa wanachama wa chama chochote na kuwepo bungeni? Wako bungeni kinyume cha katiba na kinyume cha sheria za nchi yetu kama zilivyo sasa hivi. Katiba ya nchi yetu inasema huwezi ukawa mbunge kama wewe sio mwanachama wa chama cha siasa. Ukisha kuwa mbunge halafu ukapoteza wanachama wa chama cha siasa kilicho kupendekeza uwe mbunge, automatically unapoteza ubunge wako. Sisi wa upinzani miaka yote tumepiga kelele tuwe na katiba mpya itakayoruhusu wabunge binafsi, wabunge huru, independent candidates, independent members of parliament, ambayo inakubaliwa kila mahali, na nikizungumza kwa kila mahali kwa minajili ya kitabu changu. Uganda wana independent candidates, Kenya wanaruhusu independent candidates. Ni sisi tu ambao tunakataza independent candidates. Na hili swala la independent candidates limezungumzwa tangu miaka ya kudai mfumo wa vyama vingi, miaka ya mwisho ya 80 na miaka ya mwanzo ya 90. Na in fact lilikuwa mojawapo ya mapendekezo muhimu ya tume ya rais ya chama kimoja vya vyama vingi, tume maarufu kama tume ya Nyalali, iliyoteuliwa na Rais Mwinyi mwaka 90, iliyotupelekea kwenye mfumo wa vyama vingi. Tume ya Nyalali ilipendekeza kuwe na turudi kwenye mfumo uliokuwepo mwaka 60, mwaka moja kabla ya kupata uhuru, ambao ulikuwa unaruhusu wabunge wasiokuwa na vyama. Lakini CCM wamekataa consistently. Na juzi Rais Mwinyi amechapisha kitabu chake Mzee Ruksa, amesema kwamba sababu pekee ambayo CCM hawataki kuwe na viti wabunge wasiokuwa na chama ni hofu kwamba wabunge wengi wa CCM watakimbia Chama cha Mapinduzi.
Kwa tuna utaratibu ambao hatuupendi, tumeulazimishwa. Kumbuka mchungaji Mtikila alishinda kesi mahakama kuu iliyotengua kifungu cha katiba kinachosema ni marufuku kuwa na wabunge na wagombea binafsi. Mahakama ya rufani katoa uamuzi mmoja wa kijinga sana kusema kwamba haya masuala si masuala ya katiba, ni masuala ya nini, ya kisiasa. Kwa hiyo tunalazimishwa, msimamo wa katiba ndio huo. Kama wewe sio mwanachama wa chama cha siasa, huwezi ukawa mbunge. Ukiwa mbunge lakini ukapoteza wanachama wa chama cha siasa, unapoteza ubunge. Kwa msimamo wetu ni huo. Sisi hawa watu tumewafukuza wanachama kwa sababu zetu. Kwa nini wanaendelea kuwa bungeni? Wanamwakilisha nani? Wanamwakilisha nani? Hilo ni swali ambalo labda nirudi nyuma katika mazungumzo yetu. Umezungumzia ya kwamba huoni sababu yoyote ya mbunge kuwa mwanachama wa chama chochote au mgombea binafsi au independent candidates. Kwa nini basi, kama wewe ni mtetezi wa Tanzania, kwa nini usipeleke mapendekezo au bunge, ulishauri bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watengeneze mswada bungeni ili kuwafanya wao wawe wabunge binafsi, na hiyo linaweza likatekeleza hoja yako ambayo unaitetea. Unalionaje hili, au maoni yako yako vipi? Kaka Patrick, tuna katiba inayoitwa, kuna kitu kinachoitwa katiba inayopendekezwa ambayo ilitokana na mchakato wa tume ya Warioba na bunge maalum la katiba mwaka 2014. Ile katiba inayopendekezwa iliyopitishwa na wana CCM peke yao, manake sisi tuliwakatalia tulipoona kwamba wanataka kurejesha mfumo ule ule wa miaka yote, ile wameupakapaka rangi tu. Tukasema sisi hii dhambi hatutashiriki, tukawaachia. Wakapitisha katiba inayopendekezwa. Hiyo katiba inayopendekezwa kwenye hili swala unalozungumzia, actually inaruhusu wabunge binafsi, inaruhusu crossing the floor. Ndio. Unanifahamu? No, ndio. Kwa hatuhitaji, mimi sihitaji hawa watu, sio kwamba hawajui. Wanaokataza hivi vitu sio kwamba hawajui. Sio kwamba wanahitaji kuelimishwa. Wanafahamu fika. Isipokuwa si maslahi ya CCM kubadilisha katiba, kuweka utaratibu huu ambao kila mtu anaufahamu, utaratibu wa kidemokrasia. Nikupe kitu cha kuwafikirisha wasikilizaji wako kuhusiana na hili swala la wabunge huru. Ndio. Katiba yetu ya uhuru ya mwaka 61 ilikuwa inaruhusu wagombea binafsi. In fact, bunge lililotuletea uhuru, bunge letu la uhuru, lililokuwa na wabunge 71 wa majimbo, lilikuwa na wabunge 70 wanachama watano, lilikuwa na mbunge mmoja wa jimbo la Mbulu aliyekuwa mbunge huru, mbunge binafsi, Chief Herman Sarwat, ambaye alikuwa mwanachama watano, lakini kina Nyerere na tanu yake wakamfanyia mizengwe wakati wa uteuzi wa wagombea, wakamweka mtu mwingine. Chief Sarawat akagombea kama mgombea binafsi, na wananchi wa jimbo la Mbulu wakampigia kura kwa wingi, akawa mbunge kwenye bunge ambalo lilikuwa largely bunge la wanatano, lakini aliingia kwa sababu kulikuwa na utaratibu kwenye katiba tuliopewa na mkoloni ya kuwa na watu, sio lazima uwe mwanachama wa chama cha siasa. Na Chief Herman Sarawat kutokea bunge letu alikwenda kuwa spika wa bunge la Afrika Mashariki wakati ule. Sasa tulipoingia kwenye mfumo wa chama kimoja, mojawapo ya vitu ambavyo TANU na Mwalimu Nyerere walivyoondoa haraka iwezekanavyo ilikuwa ni hii habari ya wabunge wasiokuwa na chama. Haijarudi mpaka leo. Kwa nini iliondolewa? Ni kwa sababu rais alitakiwa kudhibiti bunge. Mwalimu Nyerere alitaka kudhibiti kila kitu.
kwa ilibidi aondoe hii habari ya mbunge kuweza kuchaguliwa na wananchi bila kupitia kwenye tano, bila kupitia kwake. Haijarudi mpaka leo kwa sababu, kama anavyosema mzee Ruksa, kwa sababu wanaogopa CCM itaparaganyika, wataikimbia. Kwa swala sio kwamba hawajui. Ndio. Swala ni kwamba wanatumia bunge, udhibiti wao wa bunge kuhakikisha wanabaki madarakani willy nilly, kwa njia haramu na kwa njia halali. Abdul Shatiri, una la kuongezea kuhusiana na toka mwanzo mazungumzo haya mpaka hapa tulipofikia? Na broadcast Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Nashukuru sana Tundu Lissu. Kwa kweli tumejifunza na wasikilizaji watakuwa wamejifunza vizuri sana, kama watakuwa wasikilizaji na watakuwa wameelewa vizuri sana. Twende katika kitabu chako mheshimiwa kwa Tundu Lissu, Reminding of the Shadow. Una sehemu ambayo unakitoa maalum au una lini ambayo utakilanchi au wapi utakilanchi kitabu chako? Hiki kitabu kinazungumzia historia ya kibunge ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kinazungumza historia ya mabunge ya Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa ni kitabu kikubwa kidogo. Kina karibu kurasa zaidi ya 300 na ushe. Ndio. Sasa kwa sababu ni kitabu cha Afrika Mashariki, na kwa sababu ya hali yangu ya sasa ya kisiasa, niko uhamishoni. Mm-hmm. Ningependa sana kama kungekuwa na hali tofauti, hiki kitabu kilipaswa kizinduliwe Arusha, yalipo makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mm-hmm. Lakini kwa sababu siwezi kurejea Tanzania, kwa sababu hizo ambazo mnazifahamu, inabidi tukizindulie Nairobi. Kwa hiyo hii wiki inayokuja nitasafiri kwenda Nairobi, na siku ya Ijumaa mchana tutafanya uzinduzi rasmi pale jijini Nairobi. Na kama kopi ngapi umeamua kuzindua kuzitoa katika kitabu chako? Hilo ni swali gumu kidogo, kwa sababu wachapishaji wangu waliniambia mwanzoni kulikuwa na kopi kama 2000 hivi. Mm-hmm. Lakini nafikiri zitakuwa zimeongezeka kwa sababu kuna watu walipojua kwamba naandika kitabu juu ya masuala haya. Mm-hmm. Walisema kinahitaji kuwa kutolewa kwa wingi, kwa hiyo zinaweza kuwa zimeongezeka, ila hesabu ambayo ninaifahamu kwa uhakika ni nakala 2000, kwa hazitakuwa chini ya 2000. Zitapatikana online vile vile kama Amazon na online kwingine. I wish I could jibu hilo swali lako. Lakini nitajua nafikiri siku ya Ijumaa tutakapokizindua, kwa sababu swala haya ya upande wa biashara zaidi, kwa kweli si maswala yangu. Mimi sijawahi kufanya biashara ya kuuza hata gazeti. Na bei je? Hiyo ni pamoja na bei. Lakini okay, nafikiri sitakosea nikisema kitakuwa na bei ambayo wasomaji wa Afrika Mashariki, kwa sababu hiki ni kitabu cha Afrika Mashariki, wataweza kukinunua. Na kwa sababu umeniuliza na nyie wawili ni marafiki zangu, naomba niwaambie tu kwamba nita reserve na kala mbili autographed kwa ajili ya kaka Patrick na kaka Abu. Asante sana. Dr. Patrick, kwa kumalizia, tunaona tumezungumza kwa muda mrefu, swala la mwisho ambalo kwa hii siku za karibuni ya wiki zilizopita tumeona mwamko mkubwa tena wananchi wa Tanzania kupitia chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA wakifanya mikutano na ujenzi wa ofisi za CHADEMA katika sehemu mbalimbali Tanzania. Unazungumziaje swala la kuruhusiwa tena kwa vyama vya siasa Tanzania
kwa kifupi tu katika uongozi uliokuwepo sasa hivi wa Mama Samia Hassan? Nashukuru sana. Hili ni swali zuri sana. Kwanza ni vizuri umetambua kwamba tofauti na adhabu ya kifo tuliyoitangaziwa mwaka 2016 na hayati Rais Magufuli aliyesema kwamba ifikapo mwaka 2020 hataki kuona chama cha upinzani. In fact, Chadema ya leo ni kubwa na ina nguvu zaidi kuliko Chadema ya mwaka jana na kuliko Chadema ya mwaka 2015. Tuna chama chenye nguvu na chenye ushawishi mkubwa sana katika Tanzania. La pili, kuhusiana sasa na swali lako, katika mambo yote ambayo Rais Samia Suluhu Hassan anatakiwa kuyafanya na hajayafanya bado, ni hili linalohusu zuio haramu la vyama vya siasa vya upinzani kuendesha shughuli zao kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi. Hili zuio ni zuio haramu. Vyama vyote vilivyosajiliwa kwa mujibu wa sheria fanya mikutano ya hadhara, kuandaa maandamano na kufanya shughuli zote ambazo vyama vya kisiasa dunia nzima huwa vinafanya pamoja na Chama cha Mapinduzi. Sasa Rais Samia Suluhu Hassan hajaondoa hili zuio haramu, na nirudie tena, ni zuio haramu kwa sababu halipo kwenye sheria yoyote ile nayoifahamu ya nchi yetu. Sasa wito wangu kwa rais na serikali yake, na wito wangu kwa Watanzania ni kwamba tumsaidie rais wetu kwa kumsema ikibidi, kwa kumpigia kelele ikibidi, kwa kumsuta ikibidi, kuhakikisha kwamba anaondokana na huu urithi haramu wa Magufuli wa kuzuia vyama halali vya siasa kuendesha shughuli zao kwa mujibu wa sheria. Sisi hatuta, kama ambavyo tulimpinga Magufuli wakati ule mgumu kabisa, tutampinga Rais Samia Suluhu Hassan kwenye jambo hili kama hatabadilisha msimamo. Asante sana Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kutupatia nafasi tena kuongea na Swahili Villa Online TV podcast pamoja na American Swahili News podcast. Kwa kumalizia, neno lako la mwisho, unawaambia nini wale wa Tanzania wote uliopita katika Tanzania nzima kuhusiana na kitabu chako hiki, kwa sababu kimeandikwa kwa lugha ya kigeni? Utawatengenezea nakala ambayo itakuwa katika lugha ya Kiswahili ili nao wao ingalau wapate kopi moja ya yale uliyozungumzia katika kitabu chako? Nashukuru sana, hilo ni swali zuri sana vile vile. Nafikiri kazi ya kutafsiri kitabu kutoka lugha ya Kiingereza kwenda lugha ya Kiswahili ni kazi ya kitaalamu, kazi ya translation. Sio kila mtu anayefahamu Kiingereza anaweza akatranslate andiko la kwenda kwenye lugha hii kwenda kwenye lugha ile. Ni swala linalohitaji utaalamu, na wataalamu wa masuala haya wapo. Hivyo basi hii tutafanya utaratibu, tutaangalia utaratibu, kwa sababu vile vile kuna masuala ya gharama, pesa. Tutaangalia utaratibu na gharama ili tuhakikishe kwamba kitabu hiki kinatafsiriwa ili kiweze kuwafikia wasomaji wengi zaidi katika Afrika Mashariki yetu, sio tu Tanzania. Lakini sio kila Mkenya anazungumza Kiingereza. Wakenya wengi tu wanazungumza Kiswahili siku hizi. Sio kila Mganda anazungumza Kiingereza. Nafahamu Waganda wengi zaidi wanazungumza Kiingereza kuliko Watanzania na Wakenya, lakini sio wote. Kwa hiyo tutaangalia utaratibu na gharama za kuhakikisha kwamba kitabu hiki kinapata wasomaji wengi iwezekanavyo, ikiwemo kuongeza nakala 2000 au
zimechapishwa sasa hivi hazitoshi kwa nchi tatu, lakini vile vile kutengeneza tafsiri ya Kiswahili itakayoongeza readership ya kitabu. Hicho ndicho ambacho naweza nikakisema kwa sasa. Lakini nimalizie kwa kusema kwamba kitabu hiki sio tu cha mambo ya bunge. Kinazungumza sana juu ya historia yetu ya kibunge, lakini ukweli ni kwamba ni kitabu cha historia yetu ya kisiasa na kikatiba. Kwenye kitabu kile utakutana na vitu vya ajabu sana ambavyo havipo katika historia yetu, havijaandikwa katika historia yetu rasmi, lakini utavikuta mle. Utakutana na vitu ambavyo vimeelezwa tofauti katika majukwaa yetu ya kisiasa. Halafu ukienda mle unakutana na nyaraka ambazo zinaonyesha kwamba nia ya kuyafanya mambo ilikuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo ni kitabu kizuri kwa yeyote anayetaka kujua kwa nini tuko hapa tulipo leo katika siasa za nchi yetu, katika masuala ya katiba ya nchi yetu, kwa nini tuna hali hii leo, kwa kujua tulikuwa vipi jana na juzi na wakati wa ukoloni. Kwa ni kitabu